Ebana Fadlu ndio kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Wamepita makocha wengi wenye mafanikio kama Patrick Ausems, Sven, Didier Gomez na wengine wakina Abdulhak Benchika ambaye yeye alionekana kushindwa tu mapema. Je, Fadlu ataweza mfupa ambao umewashinda watu wengi kuirejesha Simba kwenye makali yake, makali ambayo alikuepo kocha Sven, Gomez na Patrick Ausems? Ebana Simba kwa Fadlu inaweza ikarudi? Ah, mimi kama nilivyokuambia bwana Nasibu, mimi kwanza ni shabiki wa Yanga, Karim Ngozoma, Baba Bibo. Yaani mimi kwa ushauri wangu, mimi naamini Simba Sport. Huyu mwalimu ambaye umemchukua. Huyu ni wale wale miongoni mwa walimu ambao siku zao zinahesabika kuondoka. Yaani ni swala la muda tu. Mimi naamini Simba sehemu gani walipoteza. Simba kwa sisi ambao tuna D3 mjini, tunaishi kwa ajili ya D zetu. Simba alipoteza kwa kocha mmoja anaitwa Patrick Hosen, maarufu kama Uchebe. Yule mwalimu ni mzuri sana. Sema kwa figisu zetu za kitanzania Tanzania ndio zikamuondoa Simba. Hii Simba ambayo inazungumzwa leo ya saba Afrika, msingi wake mkubwa ulitengenezwa na Uchebe. Baada ya kumuona Uchebe anashika hatamu. Unajua Uchebe ilifikia hatua alikamata Simba. Viongozi wetu sisi wa kimpira wa hapa hawataki hicho kitu. Yaani kocha uwe juu zaidi yao. Wakatengeneza kinachotengenezwa, Patrick Osema ikaonekana wao ana urafiki na wachezaji, ana urafiki siji na nini. Wakati kimpira kocha lazima una urafiki na wachezaji ili ufanye vizuri, kwa sababu maisha ya mpira ni kusaidiana. Wewe kocha hata una degree zako ngapi, kama una urafiki na wachezaji ni ngumu kufanya vizuri. Wakatengeneza skendo zao ambazo anazijua, kwa sababu ilifikia hatua ule Chebe alikuwa anazungumza mbele ya mashabiki kwamba Simba hii inapoelekea sio pazuri. Viongozi walikuwa aliona hilo, wakaona huyu anapotupeleka sipo. Wakatengeneza kinachotengenezwa, leo amerudi tena ule Uchebe yuko Singida. Singida sasa hivi ndio miongoni ambao timu inaonekana inashindana na Yanga. Kaipita Azamu, kaipita Simba. Singida hii ambao usajili sio mwaka wa kwanza, mwaka wa pili kufanya usajili aina kama ule. Ameshafanya usajili si chini ya miaka mitatu minne, lakini Singida alikuwa inaenda na maji. Amekuja ule Uchebe, Singida yu hapo leo inaongoza ligi. Leo mimi mwenyewe Yanga naumeza kichwa jinsi ya kumshusha Singida. Uone kama mpira unaenda kasi bwana Nasibu. Kwa huyu bwana Fadlu huyu, huyu ni swala la muda tu. Na hizi kulukaluka kwa marage ndio kuifa kwake. Yaani huyu Simba kumshangilia huyu, alikujaga kocha hapa kishingo huyo Mbrazili yule. Kuna kocha anaitwa Mbrazili yule Robertinho. Yule bwana alishinda, alifikia hatua ile raundi ya kwanza, hakupoteza hata mechi moja. Yote kapitiliza nayo. Kipigo kimoja tu cha goli tano kaondoka. Itakuwa huyu. Uso ala muda tu. Tupo hapa. Eh, hey, bwana kumbe swala muda. Unajua na naweza nikamwambia Karimu anakosea sehemu hiyo. Unajua hawa makocha na hizi timu kuwa kuna kitu kinaitwa falsafa za timu. Falsafa za timu zinaendana na makocha ambao utakayowasajili kwenye timu yako. Nimeangalia makocha waliopita wengi wa Simba, kwa namaanisha Uche nani ule. Huyu alomtaja Robertinho kwanza, Robertinho ambaye naangalia hapa ambao waliofeli. Naweza nikasema mimi amefeli kwangu. Mtu kama Robertinho, mtu kama Benchika. Sawa, hawa ni makocha ambao sio falsafa ya za Simba. Lakini ukimwangalia mtu kama huyu nani yule kuja sasa hivi Fadlu. Fadlu ni miongoni mwa makocha vijana, ni miongoni mwa makocha bora, ni miongoni mwa makocha wa kisasa ambao wasomi kwa sasa. Ni falsafa ya Simba inahitaji makocha kama alipita kishingo. Kishingo ndo alianza msingi wa pila biliani kuliko huyo Uchebe ambaye wanamzungumzia. Uchebe kweli alikuwa ni, kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye alioanzisha mafanikio ya Simba ni Uchebe. Lakini ukija kwenye pila biliani limeanzia kwa bwana Kishingo ambaye Steven Van der Block akaja akamalizia mtu mmoja anaitwa nani? Die Gomez Dalos. Yes, master kabisa huyo mtu ambaye mtu anaenda anaongoza kundi ambayo mtu, mbele ya giant mmoja anaitwa Al Ahly ambaye huyu mtu I say Die Gomez Dalos ni master wa makocha wote waliopita Simba kwangu mimi, one best. Hey, bwana Simba inarudi kwa Fadlu? Ah, kwa Fadlu siwezi nikampa thamani kubwa kwa sasa hivi. Lakini kwa aina mpira anaocheza ananipa matumaini, anarudisha nyuma. Lakini naomba niongelee aina ya makocha ambao amepita Simba. Kwangu mimi kocha ambaye kwangu mimi namuona ni bora Simba ambaye amepita ni Pierre Letracante. Kocha ambaye kwa kipindi kile ndo alitengeneza structure ya Simba kwamba iendeje kimataifa, ikachezeje na ifanye nini. Pierre hakuondoka Simba kwa sababu alikuwa ni kocha mbovu. Pierre aliondoka Simba kwa sababu walishindwana kimaslahi binafsi na Simba. Kwamba aina baada ya kuionyesha kwamba Simba inatakiwa ichezeje, baada ya kuionyesha Simba ambao walikuwa wanaitaka wana Simba, alitaka maslahi mengi zaidi ya milioni 30 na ambazo kwa kipindi kile kwa timu za Simba na Yanga hakuna timu ambayo ilikuwa imeshafikia thamani ya kulipa hela zile.
ndio kocha ambaye namuona bora ambaye alitengeneza timu, lakini naomba nipishane na ndugu yangu sehemu moja. Ukiniambia kwamba Nanili Kishingo ni moja kati ya makocha ambao alikuwa anataka kutoka biliani, mimi nakataa. Kishingo hajachezesha soka biliani, ila Kishingo alikuwa anachezesha aina ya soka ambalo muda wote wewe uwezo kumfunga Kishingo, na muda wote yeye haruhusu magoli mengi. Sio kama ni Kishingo yule ambaye alikuwa anapiga pasi nyingi. Moja ya makocha ambao alikuwa anapiga pasi nyingi wakiwa Simba, kwangu mimi namba moja alikuwa ni Uchebe. Uchebe ambao kama ulikuwa nakumbuka kipindi cha Ankan Red Devils, Simba ilipiga pasi nyingi sana. Anakuja kumfunga AS Vita, Simba ilipiga pasi nyingi sana. Lakini wewe ukija kuniambia na Lee Seven Van der Broek kwamba Simba ilipiga pasi nyingi, sikuiona. Labda kocha mwingine ambaye alikuja Simba kidogo tena kapiga pasi nyingi, alikuwa ni Didier Gomez da Rosa. Lakini katika hao wote Seven Van der Broek kapata matokeo, lakini sio kwenye falsafa ya Simba. Na nili huyu Benchika ameletwa hani kusio kwa falsafa ya Simba. Huyu Pablo naye aliletwa, alikuwa sio falsafa ya Simba. Robertinho alikuwa sio falsafa ya Simba. Ngumu mimi hata Fadlu bado sio falsafa ya Simba. Falsafa ya Simba haihitaji kufanya pressing. Falsafa ya Simba inahitaji umili uwe na viungo wengi. Leo hii ukiniambia mwalimu Fadlu kaja na soka la kisasa ambaye ni mwalimu anahitaji mawinga. Mawinga ambao wanapiga cross ndio wapate magoli mengi. Angalia magoli mengi ambayo Simba anapata mwaka huu. Anatumia mawings, anamtumia Joshua Mtale, anamtumia Kip Dennis, anamtumia na wengine wengi. Na hilo huyu kinaambia kwamba Simba sasa hivi ina viungo wengi katikati ambao inawafanya wamiliki mpira. Simba haiwezi kumiliki mpira. Haina uwezo huo chini ya mwalimu Fadlu kwamba inamiliki mpira kwa kutumia viungo wengi. Kwamba Simba sasa hivi inapata matokeo kwa kufanya pressing nyingi, kunyang'anya mpira, lakini unaniambia kwamba inacheza na mpira biliani ambao tunaujua Simba inapiga pasi 10, 15 bila mtu kunyang'anya mpira. Sioona Simba inachokifanya sasa hivi inamiliki mpira kwenye hafu yake. Full stop. Eh bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama kwenye round table. Mr. Reporter na Sibu Mkomwa, hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.